ألا تعرفون أنني لا أشتغل؟ إذا هاملوي كاتكا موجة كما هم مستشوري كان جمهور ورسي زيري بارا تومي كوجة كوكومبا وتوك رهوسة لنا يوسف كل جنواني ماذا جرى؟ إما كواجي لون كيف خطر لكم؟ إما كواجي لون إما كواجي لما هوسك معايا ليس لغرض محمد سيوكو سابوني جيني بابا tumependa tu tutoke na Yusufu mpaka jangwani kule akafurahi akacheze, alafu tumfundishe namna ya kuchunga kondoo na kufanya mambo mengine. Angali mdogo, nitamwacha ataenda na nyinyi baadaye atakapokuwa mkubwa. Mwambie, mwambie tutamlinda, tutamlinda kwa tabu yote. Alafu tunakuahidi kwamba tutamlinda. Yaqub alayhi salam ahuitwa Israel anaendelea na ibada. Katika hali kama hii nilishajua tu kwamba hamwezi kufanya jambo hili. Hamwezi kumshawishi. Kama ungeweza, si ungeenda wewe? La. Ya lana min auladi. Sisi ni watoto gani wa mitume wa namna hii? Nilijua hakuna namna, ni lazima tulipaswa kumuua. Na nilifahamu kwamba wazo analokuja na Zulawi halikuwa na msingi. Kuna wazo zuri limenipata jipya hili, tutamaliza huu utaratibu. Hakuna mtu yoyote kwayote mwenye uwezo wa kumkinaisha baba kumtoa Yusufu afuatane na sisi isipokuwa ni Yusufu mwenyewe. Kwa hiyo basi tunapaswa kumridhisha Yusufu kuhusu hali na maisha mazuri na michezo ya kule majangwani mpaka atakaporidhika. Akiridhika Yusufu atamwambia baba, na baba bila shaka atakubali. Ni wazo zuri, hebu tulijaribu. Yusufu, hivi wewe unapenda tu kubakibaki huku nyumbani? Ndiyo, ningependa sana kukaa na mdogo wangu kama hivi na tunacheza. Sawa, ndiyo, lakini sio hapa kucheza, ni porini kule kwenye majangwa. Hivi amwendi leo kule jangwani? Tutakwenda, tutakwenda. Tumekuja kukuomba ruhusa tuende na Yusufu. لما لا تسمح لنا بأن نخرج معنا إلى الصحراء؟ هكذا يلعب معنا ويتسلى ويسلى ويسلى. كلها جميلة ومليئة بالزهور والرحيم. هل تزور من قبل؟ لا، كيف هو طعمها؟ Hama tunayiko kari matunda matamu. Hivi umewe kuona chemchemu zina tuamaji chini ya ardhi, umewe kuona? Huyu Yusufu ni yatima na mimi niliahidi nita mlinda na hii. Na hii naona ni deni kubwa. Watu wanasema vibaya, unajua baba. Wanasema eti we hutuamini. Hebu mara hii basi, hebu waache basi waende naye bwana. Nishakwambia bado mdogo, na mimi niliahidi kwamba nitakuwa naye muda wote. Angali mdogo, angali mdogo. Lakini mbona sisi tuliwahi kutoka tukawa tunaenda jangwani tukiwa dogo zaidi kuliko Yusuf? Nilikuwa nafuatana na nyinyi, na kidogo kidogo baadaye akiwa mkubwa. Sasa hivi akifuatana na nyinyi muda sio mfupi. Haiwezekani, haiwezekani. Ana atuku ila an yakbara Yusuf wa yusbiha mujarriban wa mutamarrisan fi al'amal. Lakinahu ma zala. Sasa hivi angali, angali mdogo. Anapenda kukaa nyumbani. Atatoka tu na nyinyi kidogo, lakini muda sio mrefu atasema, nirudi nyumbani, nirudi nyumbani. Tukaenda kule porini tukamchangamsha na michezo, awezi kuwakumbuka hata kidogo. Yusufu, tutacheza, tutacheza michezo mbalimbali, mieleka na kadhalika, na chakula chetu kiko huko ni maziwa ya moto kabisa na nyama choma. Tunavyoona sisi baba hatukutuamini kabisa. Yusuf, lakinani inawaamini, lakinani la athiqu bihi, lakini mimi mambo ya pori bwana, mimi mambo ya siamini. A'malikum aw al'abikum naweza mkajishughulisha na michezo michezo, alafu akaliwa tena mambo yetu. Majmu'ata min al-da'abi tutaridu tiflan. Na mnakumbuka mimi niliwahi kuota ndoto moja. Ndoto inaeleza kwamba Yusuf anafukuzwa na mbwa mwitu jiwe. Baba, yani mbwa mwitu sisi hatushindi mpaka aje amle
يوسف يوسف أمكوليا بابا هل تسمح لي بابا ليه وتروسني شكرا عندك زنقو كوبا ولدي أنا صغير عندك وعليك أن تلعب مع أخوانك وتشذب من أوتوت وانزاك بابا مني سأسوي سيم توتو مني شكرا كوبا بابا وتنروسو هاي وتمبينيني يا مني يوسف يا يا مني وانا سيما كوبا عشاكم كوبا أنا ويزا كوندا ناسيس هكو تكروسة بابا تلنا بابا نكوومبا نكوومبا بابا نكوومبا بابا نكوومبا تو بابا وكبالي بابا كبالي تو ليو angalau leo tu. Mpango kabambe unakaribia kuiva. Sawa, sawa, imekubali. Baba umbarikiwa, umbarikiwa kwa ajili yetu. Ha? Tuondoke, hatuondoke. هاتولوك هيا بنا هيا تليني تمهلوا قليلا وجل فيلوكو علي أن أحضر يوسف غوجا نيكامون دا يوسف تعال يا ولدي تولي مناكو سيجو يتشتوكا انتنوا بيوسف جيدا كوين مكيني نا يوسف شيدا نمام بالبالي كوليبوريني سوف يكون بخير معنا ماما سينو سواس ابقى مع اخواتك وكان ndugu zako popote utakapokuwa na watakachokuambia wasikilize لقد جاء انا كوجا يوسف هيا يوسف ndugu wetu twende twende ndugu wetu hata يوسف ساتي معكم حتى تعملوا مشاكل تفوتنا نيني mpaka pale jangwa linapoanzia hatuleni لا تقلق بابا وسيدي مع يوسف يوما طيبا وسعيدا سيدي لو تتكان na يوسف vizuri kutwa nzima. Yusuf, kaka zako anakupenda alafu anakutakia afya njema. Lakini hata hivyo kuwa makini. Nimemletea Yusufu chakula na vinywaji vya kutosha kabisa. Lawi, ninakupa Yusuf, umchunge kuwa makini. مجيئه معنا ليس غصبا حتكلزميش سيسي حتكلزميش كما فيبي كان يا نيباني والله بس كويني لكن اعتذر لكن كويني ماكيني بابا nakuhakikishia kwa ulimi wangu na ulimi wa ndugu zangu leo tutarudi naye baadaye jioni akiwa na furaha kabisa salama salimini jioni ya leo Yusuf twende twende sijui ni mrudishe mtendo wa ubaya hajui ndani ya mioyo ya wabaya wake waliomzunguka kuna nini hawezi kujua mpaka jambo litakapoanza kutendeka na mchezo utaanzia hapa wazuri dakika ya 100 lakini dakika 101 wanageuka kuwa viumbe wa aina nyingine kabisa sasa chui anavaa ngozi ya chui ile ngozi ya kondoo anavaa unafanyaje unafanyaje alamatni rukbatay yahuda unafanyaje magoti yangu yamaumia ni mchezo gani huu sasa tena he vipi ha vipi hapa Thank you.
Chui anakuvua ngozi ya kondoo aliyoivaa kukuridhibu hali huwa namna hii. Hajui mdogo, hajui dogo. يوسف أنا إيتا بابا إيتا إيتا ما لك تماطل يا يوسف أنا سبيرني يوسف مبونا ونا قولي قولي هيك كليلي سانا تونا قوة صوتي كوبا ببان قوة غريبو أجا كسايا حتى اليوم نا حقا بارو نسبيري bado unasubiri huruma ya baba hapo ulipo itatoka wapi huruma ya baba lipi kwa sababu niko kosa gani sasa nini nilichofanya mimi هل حقا تريد ان تسودنا ونترك كنت تحمل هذه الامنيه اتنا ثمان تنا مبالغ لن نسمح لك بالمقابله يا بابا اتنا ثمان ابونا الذي سلبتنا اياه نادر فعسى ان يهب لنسبتك نحن جميعا ابناء سوت وتوت واسرائيل وتوت الذي كنت تدور وتحتمي بحجرك اخبرني اين هو بابا سبب يا بابا اسمعنا شيئا ابو تسجي الى صوتي اكون زو لما لا تستنجد بالكواكب التي سجدت بنا هو ايتي ولا نيوتا ايتي زله نيوتا زوزو كو زنا كو سجوديه kwenye ndoto ziko wapi leo abi inabidi aite baba ingawa nyumbani ni bali lakini mfamaji hafi haachi kutafuta ushika hata unyasi tu. Upepo Mwenyezi Mungu ulibebwa na malaika hadi nyumbani na sauti inafika mpaka kijijini na Yakobo kwa masikio ya kiutume anaisikia sauti sifahamu sifahamu inaonekana leo kuna kitu kilichotokea subiri lam ara fi hayatika hada al afal nini kilichotokea tangu nimezaliwa sijaona kitu namna hii hebu tuondoke hal sabaki sabatu ay shay كانما احد كما في كنا ميتو وين هو بابا انا اسمع بابا بابا لكنني لا اسمع شيئا من ذلك يا الغراب imekuwaje? Nimeza tamazaka hapo. Mbona viatu vyako vimechanika? Halawahat biturabi thiyabuka an-nadhifa? Hata nguo zako. Ya khasara. Sirta ashafa ya sahib al-sha'r al-mubdal. Hal ma zilta tumanni nafsaka bis-siyadati alayna? Mpaka sasa bado unajiona wewe ni bora kuliko sisi? Ta'ammal wujuhaka jayidan. Ya yatima wa rahim. Unzur fi wujuhi as-sajidin lak. Ta'ammal wujuhahum jayidan. Man alladhi yasjudu lil-akhar ya tura? Ant? Ni nani leo anamsujudia mazake? Wewe au sisi? Baba. Yusuf kapotea. Hapana. Ametoka na ndugu zake hadi jangwani. Umemruhusu vipi leo? Nimeshaona zaidi ya mara moja. Wivu waliokuwa nao hawa ndugu zetu kwa Yusuf.
لا تقلق يا سيالي. هو طلب إلي كان يتاسع أتاكا يمني يا تومي. سيو كمو نمبين سانا بابا يوسف نمبين لكن حوزاكو والي سيسي تيزا سانا نسانا كمو عندنا hakukuwa njia ilikuwa lazima leo kubali. Mbona leo unaogopa sana? Sijawahi. Ugopa kama hivi. Ndoto zaine mbalimbali mbaya. Naona Yusuf kama vile ananeleka, kama vile analia. Man turahu mu'athara bi turabi al-ardh. Mbona leo chafuka sana? Wewe au sisi? Limadha la tunadi ala al-kawakib wal akhbar? Mbona huiti wale nyota? Zile nyota zilizokuwa zina unaota nimekumaliza leo moja kwa moja. Niache lawi, niache, wacha nimpeleke amfuate mamake marehemu yule Rahili, amfuate mamake. Niache, sitokuacha, siwezi kuruhusu. Lawi, mwache afanye jambo lake, wacha ammalize huyu. Takuwa wewe sasa umwache au mtakuwa Yehuda. Ebu mwache bwana, mwache, usipigane naye. Umenizuia kufanya lile nililokuwa nalitaka. Utajuta siku moja. Nafahamu Yusuf, nafahamu kwa Mwenyezi Mungu hata tusamehe kwa kosa hili bado la kufanyia. Sikujua kwamba walikuwa wamedhamiria kufanya haya. Wa ndugu zangu, inapasa kwa mitume na watoto wa mitume kuingia kwenye matatizo na mambo magumu katika maisha kama hivi. Isipokuwa mimi, haikuingia kwenye akili yangu kwamba matatizo yangu mimi yatatokana na ndugu zangu. Mbona unacheka tena Yusufu? Unacheka nini? Anacheka kwamba saa moja tu iliyopita baba aliniaga na kila mmoja kati yenu alikuwa ananibusu na kunishika kichwa kwa kunibembeleza. Nasema hivi, mtu yeyote atakayekuwa na ndugu kama hawa wabaya namna hii hawezi kuogopa adui milele, hawezi kuogopa adui yoyote. Katika hali iliyoko sasa ni kwamba maadui zangu wabaya zaidi ni ndugu zangu wenyewe. Muulize, hebu nambi utafanya nini sasa? Mpango sijui. Anachoona tu tuondoke turudi nyumbani. Unaota? Urudi naye wapi? Alafu itakuwaje? Hakuna habari za kurudi, hata kama ni lazima nikuue mwenyewe pia. Lete njia nyingine, sio kumrudisha nyumbani. Nitafanyaje? Watatuua wote sasa. Ila nipasa nijaribu kujiepusha na kifo mimi kwanza. Ni bora tu watatu mweke kwenye moja kati ya visima, ili akija mchota maji amchukue. Yusuf, utarudi saa ngapi? Mbona muda bado mpaka usiku tena? Atarudi tu. Kisima ni kile pembezoni mwa mti ule. Wanatupa jiwe ili kujua urefu wa kisima, wanalisubiri jiwe linakwenda. Ni kirefu, hata kama kiko kirefu hivyo hivyo. فلن يديركم في شيء ان اجلتم ذلك بضعه دقائق. دعوني استمع الى ما سيقول. بصبيني كويس المسكين. لا تفعلوا ذلك. لا ابانا يا جماعه، ندعو زهر. لا نومبني. لا نومبني. لا نومبني.
لاوي لاوي نسيدياني نوامبيني نوامبيني نسيدياني انا لا ناصر لي وكل كل نسور اغثني يا الله اي من يسمونك الله ما بقي لك ياكو نسيديا يا من يسمونك لاوي شمون يوسف ينبيدي يانزي كويتا مجينا ndugu zake mmoja hadi mwingine لاوي ساعدني انا خائف ابي لاوي نسيديا بابا لاوي من يسمونك نسيديا hadi chini kabisa ya kisima cha jangwani ile ndani ya maji walikwenda kutafuta kamba, lakini kumbe yule mwenzao amemwachia Yusuf kwa makusudi ili adondoke afe. Amedondoka Lawi. Yusuf. Wanajaribu kuangalia je kafa au kapana. Abi. Yusuf. Yusuf. Nini tena? Aleisa hada ma. Ndio nichotaka ki. انت وحدك اردت ذلك نحن لم نقبل بذلك نيتك يا قلتك حارث عثمان سوبر سيدي